Kuzaliwa na mwanamke ni mwanamke. Mimi na wewe tukuzaliwa na mwanamke. Mbegu inatoka wapi? Ngoja kwanza. Mbegu inatoka wapi? Mwenyezi Mungu ndio kajalia mbegu ipatikane. Ilitoka wapi? Mwenyezi Mungu kajalia mbegu ipatikane. Hiyo siende mbali. Haya. Mbegu inatoka wapi wewe? Mbegu? Inatoka Mwenyezi Mungu. Mbegu inatoka wapi? Kati ya mwanamke na mwanaume mbegu huwa inatoka wapi? Mpe mwalimu wangu Mike nikufunzie kitu. Suratul Hajj 22 aya yake ya 5. 22:5 Al-Karim inasema, unasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Asante. Bismillahir rahmanir rahim. Inasemaje? Enyi watu, kama mnaoshaka juu ya ufufuo, kama mnashaka ni wanadamu juu ya ufufuo, mnaona hakiminiki kufufuliwa, naona haiwezekani kufufuliwa siku ya kiyama, basi tazameni namna tulivyokuumbeni. Basi tazameni namna tulivyokuumbeni. Kumbe maisha aliyetuumba mimi na wewe na Yesu, aliyetuumba sisi, mimi wewe na Yesu, nani? Wacha nikuregeshe kwenye point. Nisikize. Isa bin Maryam. Babake Isa ni nani? Wewe babako anaitwa nani? Mimi. Wewe babako ni nani? Mtengo. Babako anaitwa Omar Mtengo Juma. Mtengo. Na kwa nini mwamuita Isa bin Maryam? Kwa sababu mpe huyo maiki. Qur'ani sura ya 19 aya 34-35. 19 Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Asante. 19:35. 34-35. 34-35 inasema. Nasemaje? Haye Mwenyezi Mungu kufanya mtoto. Tuanze hapa. Na yule mtoto akasema. Mtoto akasemaje? Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Amenipa kitabu na amenifanya nabii. Na amenifanya mbarikiwa popote nilipo. Na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai. Na akanihusia nimfanyie mema mama yangu wala kunifanya niwe jeuri mwovu. Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndiye Isa bin Maryam. Huyu ndiye Isa bin Maryam. Nani? Huyu ndiye Isa bin Maryam. Ambaye Dhalika Isa bin Maryam ladhi fihi yamtarun. Inasema huyu ndiye Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Hiyo ndio sababu sisi tunamuita kwa Biblia Isaya 9:6. Soma hiyo. Isome Biblia. Isome. Ndio hivi. Isome aya kwa aya. Umetajia Qur'an. Isaya 9:6. Asante, isome. Isome. 9:6 Isaya. Karibuni walio. Kitabu ni cha Isaya 9:6. Asante, twende. Aya nzuri. Hiyo nzuri. Mtoto amezaliwa. Inasema. Inasemaje? Aya ni tamu kweli mwalimu. Yani tamu mpaka nataka niongezeka sukari. Alafu pilipili kidogo ili watu waweze kuielewa. Aya 9:6. Ndio hii hapa. Hii hapa hii. Hiyo 8. Isaya 6:9. Aina hii. Nasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hapo sema hapo. Asante, mpe maiki. Huyo mtoto Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Unaamini haya ni maandiko? Unamwamini Nabii Isaya? Anasema akitabiria Yesu akija. Ndio huyo. Hebu nisome andiko kwa rejelea. Soma andiko. Wakati wa Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ngoja basi. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mpe maiki kwa maiki mzee wangu.
Maliza kabisa. Naenda polepole, watu tunataka hawa watu waelewe. Hapana. Tunataka watu waelewe andiko. Mimi ndio nimepewa. Mpe msomea anavyotaka. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Asante. Endelee. Nipe maiki. Nifundishe sasa. Umenikunukulia kuhusu Yesu. Sasa huyu Yesu na kuletea kwa Isaya Agano la Kale. Kwa hiyo maana wewe umeninukulia kwa Quran. Ndio. Isa bin Maryam. Ile hoja tulikuwa nayo nikakuuliza wewe babako tena ukanipa jina la babako mwanaume. Na Yesu kwa nini mwamuita Isa bin Maryam? Babake alikuwa anaitwa nani? Hana baba. Na hapo hajafunga. Okay. Hakuna jina la baba yake Yesu. Basi ndio nilikuwa nakuleta hapo. Yesu, unaamini kwamba Yesu ni tofauti na viumbe wote? Mpe maiki kwanza huyo. Mimi nakuuliza. Na nakujibu. Nakuuliza. Katika wanadamu wote kuzaliwa kwake. Mimi najibu na maandiko, siba kuuliza. Haya, sawa. Sita Isaya. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mpe maiki. Mzee mimi najua ni mtu wa hekima. Na mtu wa hekima huwa anasikilizwa, anapoulizwa anajibu aliloulizwa. Andiko umetoa wewe, sijatoa mimi. Mimi nimetoa. Nimekwambia unifundishe kulingana na andiko ukashindwa. Nataka watu watuelewe, watuweze kutuelewa kulingana na maswali atakayokuuliza kulingana na andiko hilo. Uliza. Andiko linasema, andiko hili linazungumza nani? Isaya. Kweli ama uongo? Nabii Isaya ndio anatabiri kwa huyu mtoto anayekuja kuzaliwa. Anayezungumza hapo ni Isaya ama ni nani? Si ni nabii? Nani? Nabii anatabiri Isaya, anatabiri Yesu anayekuja. Najua ni nabii. Nabii anaitwa nani anayetabiri hapo? Sasa wameregesha na anaitwa Isaya. Kwa hiyo maneno haya anayezungumza ni Isaya? Ni nabii. Tukubaliane mahali, mbona unahepa? Mbona nabii? Wewe anayezungumza hapo tumekubaliana mimi na wewe kwamba ni Isaya. Sawa? Isaya anayezungumza hapo ni Isaya. Isaya ni nabii. Ndio. Anayezungumza hapo ni nabii Isaya. Kweli. Hampe maiki sasa. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Rejeshe maiki. Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yes. Anayezungumza hapo tunakubaliana ni Isaya. Kwa hiyo kwa ajili yetu sisi, mimi Isaya na wafuasi wangu, mtoto amezaliwa. Tulia mzee nikufundishe. Yes. Mtoto sisi, mimi Isaya na wafuasi wangu, mtoto amezaliwa. Kiambishi ambacho kipo katika miongoni mwa viambishi awali, kuna kiambishi me. Kiambishi me tunasema inahusishwa na hali me. Hali hii me inazungumzia hali ambayo imekwisha kutimilika. Ni maana kitendo kinachozungumziwa hapo imekwisha kutimia huko nyuma. Isaya ndio anasema kwa ajili yetu sisi, mimi Isaya na wafuasi wangu, mtoto tayari amezaliwa. Wapi Yesu kazaliwa zama za Isaya? Okay. Thank you. Mwenyezi Mungu wakati wote is all omnipresent, yuko present. Nabii yote wakizungumza kwa neno la Mungu huwa anazungumza kwa wakati huo, hata akitabiri, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu hana jana, hana kesho, hana kesho kutwa. Kile kizazi kiko ndio linakuja kinakuta nabii aliyetangulia alizungumza hii ikitimia, wao kizazi waliojaliwa. Hii maandiko ndio wanakuja kurefaa. Maandiko haya yanatimia. Hata Yesu mwenyewe akiwa kwa chuo alipoingia alisoma hiki chuo cha nabii Isaya, limeitwa kuhubiri habari njema. Leo hii maandiko yametimia. Je, na ilikuwa wakati wa Isaya? Na kwa nini wakati huo anasema leo hii maandiko yametimia na hakuweko wakati wa nabii wa Isaya? Na chuo cha Isaya miaka miangapi kabla ya yeye? Anakuja anakaa kwa hiyo masinagogi, anawaambia leo hii andiko linatimia mbele zenu. Kwa hivyo yale ambayo Isaya alikuwa anazungumza yanakuja yanatimizwa, maanake ni nabii anakuja, yeye anasema haya, maanake siwezi yeye Yesu angewaambia walazimishe ati yale yaliandikwa, anawaambia leo hii yale yaliandikwa leo hii anatimia. Mzee wangu leo swali langu lilikuwa rahisi tu mzee wangu. Kwa hiyo naona unaongea sana. Swali langu lilikuwa rahisi. Andiko linasema
Kurudia ile andiko mwalimu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Maana kwa ajili yetu sisi ambapo tuko duniani, mimi Isaya na wafuasi wangu, mtoto amezaliwa. Tayari kitendo cha mtoto kuzaliwa kimetimia. Mtoto tayari alikwisha kuzaliwa huko nyuma. Swali niliuliza rais na jepesi, wapi andiko Yesu alizaliwa zama za nabii Isaya, ili andiko hili litimie kweli kwamba mtoto huyo ni Yesu? Wewe, hiyo ni hekima ya kimwanadamu. Haya, wacha nikukumbushe. Wewe unaamini manabii? Naamini manabii. Unaamini manabii? Ndio. Hawa wote walikuwa wakale, tangu Musa, ndio, kukaja Ezekiel, kukaja wote. Yale waliotabiri leo hii yanatimia. Walikuwepo ama leo tunaona, tunakumbuka yale walisema ndio yapo. Ukisikia utabiri huwa inatabiriwa na wakati ujao. Sasa wakati ujao unakuwa wakati gani? Wakati taa, si wakati me. Kwa sababu katika lugha ya Kiswahili kuna wakati me na wakati me unaweza pia ukaekewa na kiambishi li. Maana kuna kiambishi li na kiambishi me, ambayo vyote viwili hivi vinazungumzia nyakati ambazo tayari zimepita. Alafu kuna kiambishi taa, ni wakati ujao ambacho kinazungumzia nyakati zitakazokuja baadaye, tunazungumzia utabiri. Alafu kuna wakati ni wakati uliopo. Mathalan, mimi ninashika mic tayari nafanya jambo hilo. Mimi ninashika mic nafanya. Ni wakati uliopita, nimeshika tayari, sasa hivi tayari uko nyuma nimeshika. Alafu ninaposema nitashika ni baadaye. Kwa mfano, mwalimu wangu nitampa mic, bimaana ni baadaye nitampa, lakini siwezi sema mwalimu wangu nimempa mic wakati niko nayo. Nakuwa ninakosea. Nitampa alafu mwambia mwalimu nimekupa. Hiyo haiwezekani. Nithibitishe kwamba hilo andiko nalitoweka katika 9:6 Isaya kwamba ni Yesu anayezungumziwa. Wapi andiko ambalo linasema Yesu alizaliwa kabla ya Isaya? Okay. Haya, wewe, hii ni Biblia. Waiamini? Naiamini. Waiamini kama ilivyoandikwa. Kama ilivyoandikwa. Kwa hivyo Isaya akizungumza hivyo, unamwamini Isaya kabla Yesu hajakuja? Na haya maandiko tumesoma, ilikuwa miaka ngapi ndio mpaka Yesu aje? Mpe maiki sasa mwalimu wangu. Tumalizie ile andiko kwanza, tufanyie ukarabati, alafu tuingie kwenye mada. Nimuulize ana swali gani atuulize ili niweze kumpandishia mwalimu. 9:6 Isaya tulifanyia ukarabati. Tulifanyia ukarabati sehemu moja, mzee wangu kashindwa kutoa jawabu. Yaani jawabu kashindwa kulitoa, na mpaka kiyama, wacha wewe hata aje popo hapo ilo andiko hawezi kulitolea jawabu. Kwa maana maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Huyo tayari amezaliwa na ni mtoto mwanamume. Wamepewa hao kina Isaya na wafuasi wao, wamepewa mtoto mwanamume. Endelea. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Endelea. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Tayari amezaliwa huko mbeleni. Sasa kwa vile tayari amezaliwa huko mbeleni, kuna watu watampa majina ama watampa sifa ambazo hazimuhusu yeye, kwa sababu ni mwanadamu, ni mtoto. Ni watu watamuita. Mungu anaweza kuanza kukua kuanzia utotoni. Anaweza kukaa Mwenyezi Mungu kwenye tumbo la mama ama mfuko wa uzazi, alafu azaliwe na mwanamke. Haiwezekani. Mungu si mtu. Na huyu ni mtoto, huyu ni mtoto wa mtu. Kwa hiyo hawezi kuwa Mungu. Endelea. Inaendelea kusema. Ndio. Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Baba wa milele. Mfalme wa amani. Tulia. Baba wa milele. Swali langu la pili na kuuliza mzee wangu kabla sijakukaribisha mwalimu. Wapi Yesu aliitwa baba wa milele? Naomba andiko. Wapi Yesu aliitwa baba wa milele? Naomba andiko. Kabla andiko umeitoa wewe. Mimi na hoja andiko ulilolitoa ili nikubaliane andiko kwamba huyu anaitwa baba Yesu. Wapi Yesu kaitwa baba wa milele? Naomba andiko. Unisikize na kusikiliza. Je, unaamini kwa nabii Isaya? Mimi naamini kama maandiko yamesomwa kama ni ukweli. Ndio ile ukweli. Ile ukweli kwamba nizungumzo wako ni Yesu kama unavyotaka wewe. Naomba unipe andiko ndani ya kitabu cha Biblia kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo Yohana 22:21. Wapi Yesu anaitwa baba wa milele?
Sasa kama muamini na ushasomewa. Si nataka kuamini, nataka kufahamu muamini. Sasa waliuliza na ndio hii nabii Isaya. Pompe maiki huyo. Sisi tumesoma. Hata andiko linasema muamini. Muamini. Anasema ni maandiko si mimi. Hata mzee wangu anasema hivi. So mregelee. Ngoja kwanza. Hebu some andiko hapo chini ataitwa. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Mungu mwenye nguvu. Ndio. Mfalme wa amani. Nasema Mshauri wa Ajabu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Andiko linasema huyo mtoto ataitwa Baba wa milele. Ataitwa ni wakati ujao, si wakati wa Isaya. Wakati wa Isaya tayari amekuja kuzaliwa wakati wa Isaya. Lakini uko mbele sasa ataitwa Baba wa milele. Ndio mimi ili andiko lionyeshe ni utabiri uliotimia. Lazima kuwe na andiko linalosema Yesu ni Baba wa milele. Mathalan Zakaria 12:12. Nakupa mfano. Zakaria 12:12. Sana hivi Sayuni. 9:9. 9:9 kama ndio. Furahi sana binti Sayuni. Furahi sana binti Sayuni. Piga kelele binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu. Amepanda punda, na mwana wa punda, mtoto wa punda. 12:12. 12:12 Yohana inasema. Amepanda sifa hapa, amepanda nini? Amepanda punda, mwana punda. Nakubaliana Zakaria hiyo. Angalia utabiri unakuja kutimia. Tulia mzee. Angalia utabiri unakuja kutimia. Je, Yesu kweli kapanda punda ambaye ni mwana punda? Inasema nayo siku ya pili yake watu wengi waliojia sikukuu walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatoa matawi ya mitende wakatoka nje kwenda kumlaki. Wakapiga makelele, Hosana, Hosana, iwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa amepanda punda, mwana punda kama alipanda punda, mwana punda akampanda kama vile ilivyoandikwa. Usiogope binti Sayuni. Katika 9:9 Zakaria inatuambia kwamba kuna mtu atakuja mbeleni atapanda punda, mtoto wa punda. Nasoma katika 12:12 Yohana, huyo Yesu kweli kafika na kapanda mwana punda. Maana hapo utabiri umetimia. Ili utabiri wa Isaya uweze kutimia kwamba Yesu ni Baba wa milele, iweze kutimia. Wapi Yesu katika kitabu chochote unachotoka wewe hapo kaitwa Baba wa milele? Ili utabiri wa 9:6 Isaya uweze kutimia. Wapi kaitwa Baba wa milele? Mimi nashukuru Mungu kwa kuwa wewe kwanza ni mwalimu mzuri wa maandiko. Asante sana. Tena hii Yohana yote umenukuu. Ndio. Yale Isaya alikuwa anazungumza kuhusu huyo mtoto. Anakuja kwa Sayuni. Amepanda punda na unakubaliana ni yeye. Zakaria ndio anasema amepanda. Zakaria si. Nabii Zakaria anazungumza hizo. Kwa hiyo Zakaria na Isaya ni watu wawili tofauti, manabii wawili tofauti. Kwa hiyo Zakaria utabiri wake unakuja kutimia. Sasa tunataka utabiri wa Isaya. Wapi utabiri wa Isaya ulikuja kutimia kwamba Yesu ni Baba wa milele? Oh my. Wacha nikueleze. Nisikize. Hata haya maandiko haya yameshazungumzia vile unavyofikiria wewe. Iko huko mbele kuna mtu alimuita Yesu Bwana Baba wa milele. Kuna mtu yeyote alimuita Yesu Baba wa milele? Wacha tuangalie maandiko. Tuonyeshe. Endelea. Wapi Yesu kaitwa Baba wa milele? Mimi ukinionyesha hii nakupa hii free of charge. Yesu kaitwa Baba wa milele. Nakupa hii. Timotheo wa kwanza. Yesu aitwa Baba wa milele. Naomba ile andiko. Mimi nakupa. Nipe. Timotheo wa kwanza. Asante. Mimi napenda wasomi kama nyinyi. Nisaidie. Timotheo wa kwanza. Angalia wa kwanza 3. 3 ngapi? Wacha. Timotheo. Yani raha. Ni raha. Hebu tujuane. Waislamu ambao wako hapa tujuane. Wanyoshe mkono. Waislamu ambao wako hapa tafadhali, msiogope wala msione haya. Nyosheni mkono tujuane. Asante. Na wale ndugu zetu wa Kristo katika binadamu,
marafiki zetu kwa mujibu wa Qur'ani ilivyotuambia. Sababu tunaishi na wao, tunakula na wao, tunafanya biashara na wao, tunapanda bajaji na wao pamoja, tunapanda magari na wao pamoja pia. Tuweze kujuana kama mke. Wale anasema Yesu ni Bwana, Mwokozi wa maisha yetu. Tujuane pia. Wa Kristo. Timotheo wa kwanza 2:11. Hampo. Ni neno la kuaminiwa. Asoma hapo. Ni neno la kuaminiwa. Ndio. Kwa maana tukifa pamoja naye tutaishi pamoja pia. Ndio. Na kama tukimstahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatumwamini yeye, huduma ya kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Ndio. Mpaka wapi? Na swali langu nilielewa. Naenda kuelewa. Swali langu nimesema wapi Yesu aliitwa Baba wa milele? Toka mtilia alipo Yesu kaitwa hapa Baba wa milele. Ili Isaya 9:6 iweze kutimia. Sio vile unavyofikiria. Ndio unavyofikiria wewe kwa Baba wa milele. Nataka unionyeshe wewe vile unavyofikiria wewe sasa. Tufundishe wapi Yesu kaitwa Baba wa milele? Ukipata hiyo ndio chukua hii mixer nunua nyingine niweke hapo. Haya, wakati anafungua maandiko yake. Haya, 3 ngapi? 3:16. Kitabu gani? Timotheo wa kwanza 3:16. Isomwe. Isomwe. Bila shaka kama ile 9:6 hii mwalimu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Ndio. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Akaonekana na Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho. Asante. Akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Haya, bado pana maswali. Ndio huyo Yesu. Huyo. Nani aliyemdhihirisha Mungu? Utarudi tena. Utarudi. Maandiko acha yamjibu. Wacha yamjibu. Nani aliyemdhihirisha Mungu? Nani aliyemchukua Mungu? Endelea. Soma hapo. Inasema. Ndio. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Asante. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Swali, nani aliyemdhihirisha Mungu katika mwili? Nani huyo ambaye ana uwezo zaidi ya Mungu kumdhihirisha Mungu katika mwili? Nataka kumjua, ukuambie. Si amejidhihirisha. Alafu unikimbie. Naomba utuambie pia nani aliyemdhihirisha Mungu ambaye ana uwezo kuliko huyo Mungu katika mwili? Amedhihirishwa na manabii. Isaya umewakataa. Kuzaliwa kwake leo hii wafunuliwa. Mungu ashamdhihirisha. Leo hii amedhihirishwa kwenye mwili. Sasa hivi waambiwa ndio hii. Huyo Mungu akachukuliwa. Nani aliyemchukua Mungu? Soma andiko. Nani aliyemchukua Mungu? Soma andiko. Haya. Ninaendelea kusema. Soma andiko. Nimemwelewa mzee wangu. Naona anarukaruka. Kwa hiyo kwa mujibu wake alipotoa andiko hili, wewe soma. Amsomea alafu nimuulize swali. Inasema. Alafu mwalimu wake kitarishi. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Asante. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Asante. Nitaanguka hiyo. Kuna upepo. Endelea. Mpe maji kidogo mzee wangu. Mzee wangu, kwa hiyo katika imani yako Yesu ni Mungu. Kweli? Mpe maji kwanza. Soma aya. Ndio katika kwa mujibu wa ile andiko. Nisikize. Tafadhali. Soma. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Asante. Akajulikana. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Ni Mungu yupi sasa huyo? Manabii wale walikuwa wanatabiri Yesu. Kwa hiyo wewe unakataa. Kwa hiyo Yesu akadhihirishwa katika mwili, anakuwa ni Mungu ama anakuwa mwanadamu? Alikuja kwenye mwili. Alikuwa Mungu, kwa sababu anasema Mungu alidhihirishwa. Mungu alidhihirishwa. Wakati kabla hajadhihirishwa huyu Yesu, alikuwa Mungu ama alikuwa mwanadamu? Andiko la kujibu. Kabla hajadhihirishwa huyu Yesu kuja katika mwili, alikuwa Mungu ama alikuwa mwanadamu? Twende kwa aya na maandiko. Endelea. Si fikira zetu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Asante. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hiyo Mungu akachukuliwa wapi? Huyu Mungu alichukuliwa juu katika utukufu ni Mungu yupi? Huyu Mungu aliyechukuliwa juu katika utukufu ni Mungu yupi? Aliyedhihirishwa katika mwili. Ni Mungu muumba ama ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili? Jina lake anaitwa nani? Ni nani? Jina lake nani? Manabii wote walikuwa wanazungumzia kuzaliwa kwake. Nani? Huyo mwamwita Isa bin Maryam. Kwa hiyo unasema huyu Mungu ambaye alichukuliwa ni Yesu, kweli ama si Yesu? Tupate andiko. Hilo andiko na wewe. Tupate maandiko. Ni Yesu ama si Yesu? Tupate maandiko. Kumbe unajua ni yeye. Mpe maiki. 9:5 Warumi. 6:5 Warumi. Unakimbia tu unaruka mbuyu tu. Utajua kama ni mkweli unapata maandiko ama unayakataa, nitakujua hapa. 9:5 Warumi. Ambao mababu ni wao. Katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndio. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndio. Sita hapa mzee wangu. Hapa mimi nakusaidia wewe. Ile andiko nakupa kwa sababu nakupa msaada wewe. Sikiliza ile andiko. Warumi 9:5 kwa wenye kuandika. Ndio. Inasema ambao mababu ni wao. Ndio. Ni hao. Na katika wao amefanyaje? alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndio. Ndiye aliyejua mambo yote. Ndio. Endelea mbele ndio. Ambao mababu ni wao. Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndiye aliyejua mambo yote. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Kwa hiyo huyo Mungu aliyedhihirika katika jinsi ya mwili ni nani? Wewe tumekubaliana. Kwa mujibu wa nakupa ile ndio kwa sababu ni nani? Isaya amekuja. Kwa hiyo anakuwa ni nani? Ni Yesu. Isaya amekuja. Kwa hiyo ni Yesu. Ndio huyo sasa. Isaya. Hiyo aya ya Isaya ina kujibu na hii pia kujibu. 1:4 Yuda inasema kwa wenye kuandika. Kwa hiyo mzee anajificha kwenye shamba la njugu, mgongo wote unaonekana. Mzee anatuambia kwamba Yesu ndiye Mungu wake. Kwa hiyo kama Yesu ni Mungu wake, huyo Yesu Mungu wake leo tunamzungumzia kwamba hakosulubiwa. Lakini kwa imani yake anasema huyo Mungu wake Yesu kasulubiwa na wanadamu wenzao na wanadamu. Maana wanadamu wana nguvu kuliko huyo Mungu wake Yesu. Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri. Watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii makafiri. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii ambao watu hao ni makafiri. Kwa nini? Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Wanabadili neema ya Mwenyezi Mungu. Neema ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kwanza sisi tunatakiwa tutambue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa peke yake asiyekuwa na mshirika. Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu ambaye haonekani. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezeshwa. Wanaibadili neema hiyo kuwa ufisadi. Endelea. Na humkana yeye aliye peke yake Mola. Na ufisadi mkubwa ni kumkataa yeye Mwenyezi Mungu ambaye yuko peke yake, ambaye ndiye aliyemuumba Yesu mwana wa Mariamu. Lakini leo watu wanakuja kwenye mgongo wa ardhi wanasema Yesu ndiye Mungu hapa. Endelea. Na Bwana wetu Yesu Kristo. Na wanamkataa Yesu Kristo. Sasa kwa nini Yesu anasema na Bwana yetu Yesu Kristo? Maana ukimkataa Yesu pia unaingia katika hukumu ya kuzipinga sheria za Mwenyezi Mungu. Unakataa neema za Allah Tabaraka wa Taala. Unakataa yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala aliyafunua kwa mitume na manabii. 14:1 Yohana. 14:1 Yohana. Fadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu? Namwamini Mungu. Niaminini na mimi. Niaminini na mimi. Yesu anadhihirisha Mungu na anajidhihirisha yeye mwenyewe kwamba watu wanamwamini Mungu na wamwamini na mimi Yesu mwana wa Mariamu. Tumwamini Yesu kama nani? 17:3 kitabu cha Yohana. Uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ndio huu. Mwamini Mungu na muamini Mungu na niaminini na mimi. Ili uweze kupata ufalme wa mbinguni, lazima uweze kuelewa maneno haya. Endelea. Na uzima milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Na wa kweli. Yesu hajasema wanijue mimi Mungu wa pekee na wa kweli. Hajasema maneno hayo. Bali Yesu anaashiria yuko Mungu ambaye yuko peke yake
tena wa kweli na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuamini kuwa Mwenyezi Mungu yuko pekee na wa kweli na Yesu katumwa na Mwenyezi Mungu. Ustadhi, karibu sana. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu umpe mzee wangu maiki niweze kuongea naye. Na Waislamu tujuane kwa ishara. Kama ni Waislamu tujuane kwa ishara mikono. Waislamu wote tujuane kwa ishara. Tuendeshe chini. Brother, habari yako bwana? Kwa bahati nzuri naitwa nani bwana? Naomba tu nisalimie kwa mkono alafu wewe. Maiki hapo hizi fika. Njoo tu nisalimie brother. Habari gani bro? Nzuri. Unaitwa nani? Charo Mazuri. Shervan. Charo Mazuri. Charo Muislamu Kristo. Kristo. Hebu naomba tu kidogo Charo bwana. Huyu jamani mzuri sana. Alafu walimu, kama kuna viti naomba mniongezee hapa. Daktari profesa ameshafika. Hebu keti hapa kiasi bro. Dakika tu moja. Alafu utaenda. Kama kuna viti zinahitajika pale. Kijana aliyefanya muhadhara mpaka wachungaji wakamwombea afe, lakini akasema hapa hakuna kufu mtu. Mzee, habari yako? Nashukuru, nzuri sana. Kwa bahati mzuri unaitwa nani alafu unaitikia? Sina bahati mbaya, ni majaliwa Mwenyezi Mungu, niko hai kwa uwezo wake. Nimeuliza hivi, kwa bahati nzuri unaitwa nani alafu unaitikia? Nishakujibu. Jina ndio sijakujibu. Sasa leo nauliza, kwa bahati mzuri unaitwa, nisije nikakuita Wilbaro wakati uko na jina. Mimi naitwa Said na mimi ni Muislamu. Kwa bahati mzuri unaitwa nani alafu unaitikia? Mimi naitwa Murimi kama vile nilivyotangulia. Murimi. Unaona sasa? Yeah. Hebu mpe jirani yako. Mpe jirani yako kidogo na vile vile nimjue. Bosi. Habari yako brother? Nzuri. Kwa bahati mzuri umesema unaitwa nani? Charo. Muislamu ama Mkristo? Mkristo. Karibu kwenye mkutano wa Waislamu. Sawa. Jisikia uko huru. Sawa Sawa. Brother Chalo, unaweza kuwa na swali lolote ambalo unasema nikionana na Muislamu naweza nikamuuliza? Hauna. Haya, mrudishie ndugu yangu huyo. Brother Murid, naam. Nikiwa nimeketi pale umeuliza maswali mingi na ukatoa maandiko mengi, lakini katika maswali umeuliza Yesu ni mtoto wa nani? Sawa? Sawa. Aha. Hivi unaamini yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia? Naamini yaliyo